na Nicholas Chabari mutegeri wa TV otarangu guteneretia ukabere otukubwa na Arua itumbita kuthitha gikaro kya mwanya imwe kwemwe na Rafael Tuju uria wari mwandiki munene kiri kiama kya Jubilee na Nkuruki uria wethirwo agitonya siasa-ini mwakene jwa ngiri igiri ari mubunge wa Rwaria kiri ripoti otukubwa na Arua Tuju nethiritwo agitariria uria wagibwa ngataniro katikati ka CS Peter Gachagua MUNYA na gavana KIRAITU Murungi uria wagibwa ngwataniro iji bumbike kuringithia kura cia Azimio ndene ya kaunti ya Meru. Rugono ruru ruthuraniri ni mwandiki wetu wa Nteto kuma Ntere cha Nairobi Boniface Mongera. Tumeamua kama Azimio kwamba hakuna haja hata kwenda kwa hiyo debate na Bwana Ruto kwa ajili ushawahi kuargue na mtu ambaye ni conman. He is very convincing. Huwezi kumshinda kwa argument. Kama tulikuwa tunasema ni debating is a debate by equals in terms of integrity, ingekuwa ni sawa. Lakini hapo umejua kwamba you are debating with a conman. Na conman huwezi kumshinda. Atatupa maneno huko na maneno kule ya kudivert attention na kadhalika. So I really very respectfully to the organizers of the debate with all the good intentions that I have, because I'm a journalist and I understand. All right, and the country should be growing that direction. But first, kile ambacho nikisema kwamba hana heshima. Huwezi kuwa yule ambaye is a candidate like you na ni mzee. Raila Odinga kariba anaweza kuwa baba ya Ruto. Unamtukana kila wakati, which means you don't respect anybody. Unamtukana president, unakutukana mama ya president. Mbona tukupatie platform ya kumtukana tena? Kwa hivyo ikiwa mheshimiwa Raila Odinga atapewa nafasi peke yake na Ruto peke yake kando, hivi mtahudhuria? Well, you know, we work with the context of a committee. I don't make the decisions myself, and the decisions ambayo tuna communicate ni yale ambayo committee yetu wamejadiliana na makubali. If there's a forum like that ambayo they are completely separate, all right, even on separate days, that's okay. Mbona President Uhuru Kenyatta hakuenda 2017? You want to know? I want to know. Because it was a ticket of Ruto and Uhuru Kenyatta, and Ruto was ashamed. 2013, we did not have the shame of Aurora Kwemarer. We did not have the shame of polls for Kenya Power and Lighting. We did not have the shame of all the people that he made sure got into cabinet specifically to aid his stealing. So, in fact, everything about corruption, he is the poster boy of corruption. Sasa Ura kama angeenda kudebate Raila, and everything ambaye Raila angeraise ni maneno ya corruption, na yule ambaye ameleta hii corruption kwa serikali yake ni one Ruto, it was better he keeps off. Juzi tu watu wa Meru wanafahamu, walifikiria labda Kindiki atakuwa deputy president. Hata watu wakachaguana, hata MPs wake wakachaguana, Kindiki akapata 17 out of 21. Na bado nini ilifanyika? Akasema basi Kindiki hata asipiganie ugavana huko, yeye mwenyewe atamchukua atakuwa deputy president. Nini ilifanyika? Sasa kama ameanza wakati huu, je, hapo mbele itakuwa vipi? Na Meru tukiona tuko na imani kwa watu wa Meru kama Azimio, na ndio mheshimiwa Raila ametangaza waziwazi kwamba Minister wa Agriculture atakuwa ni MUNYA hata kabla hatujafika huko. Ametangaza. Sasa watu wa Meru hiyo Yuda wametangaza kazi gani watapewa. Sisi katika Azimio tuko na MUNYA ndani ya serikali already. Ndio sasa tukisema Meru ni kuongeza tu nani ataongezwa, lakini at least one important, most important ministry. Kwa upande wa kulima sasa, kama ni MUNYA anasimamia hii maneno ya miraa, umeona vile President Uhuru amepigania na Somalia, na hata zile tatizo ambazo zipo kwa wakati huu. Kama Azimio tunafahamu kwamba ni lazima tutatue
na tunashukuru sana mwenzangu waziri Peter MUNYA kwa kazi ambayo amefanyia Azimio kule Meru. Pia ningependa kushukuru sana ndugu yangu KIRAITU Murungi Governor kwa ile kazi ambayo amefanyia Azimio kule Meru. Wako na historia ya tofauti ya kisiasa. Alright? Lakini at least tumefurahi sana kwa vile when it comes to President ya Raila Odinga na Martha Karua wamekubaliana na wanafanya kazi pamoja, wana contribute pamoja both morally and financially, wanatumia pesa zao. Kwa hivyo tungependa tukawashukuru, ni ndugu zetu wote. Kama kuna njia ambayo tungemarisha uhusiano kati yao, hiyo ni sawa, lakini difference ambao wamekuwa nao in the past ni political. Kwa vile previously si bwana waziri MUNYA si alikuwa governor ya huko. Kwa hivyo some of these you have to understand that they cannot be automatically buddies. Lakini kazi ambao wamefanyia Azimio both Mheshimiwa KIRAITU na Mheshimiwa MUNYA, we cannot pay them. We cannot thank them enough. Role ya Wameru katika nchi yetu is incalculable. You cannot calculate. It's very big. Look at the work ambayo KINOTI amefanya. Na mara nyingi amekuwa very patient. Kuna watu ambao wangeshaingizwa ndani, lakini President Uhuru na yeye wamekuwa very patient. Lakini ameshikilia hiyo kazi yake. Na nikiona ameandika barua refu sana. Na hiyo barua refu iliandikiwa nani? No, lakini aliandikia, who was this addressed to? IBC bwana Chebukati. Mbona RUTO ndiye anajibu hiyo barua? Tafadhali muulize, kama mnaweza kumfikia nyinyi kama wanahabari, muulize hii barua bwana KINOTI alimwandikia Chebukati. Mbona yeye RUTO anajibu kwa niaba ya Chebukati? DCI Director KINOTI si mjinga. He is a very, very, very capable officer. Na Wameru pia wanajua hivyo. Sasa kama ameanza hiyo vita na KINOTI, je, akichukua KINOTI ataishi nchi yetu Kenya? Sema kwamba ataenda nyumbani akiingia. Si amesema ataenda nyumbani akiingia. Kwenda nyumbani si kitu. Mimi nafikiria mtu kama KINOTI na labda Raphael Tuju tutatafuta nchi nyingine ya kwenda. Yes. Tutatafuta nchi nyingine ya kwenda. Kwanza KINOTI atalazimishwa aende exile. Vile KIRAITU alienda exile. Okay, now huyu akipata, no, I can say that without risk of contradiction. RUTO akipata uongozi, KINOTI atalazimishwa kuenda exile vile KIRAITU Murungi alienda exile. We are safe in this country because of people like KINOTI and his team. That's why you've not heard of a terrorist attack in the last 2-3 years. It's because of KINOTI. Na huyo ndo kuna mtu ambaye anasema arudi, afukuze. No. So ni mtampa kazi yani. No, he's got his kazi bwana. But he's got his job. He's the director of DCI. That is not under contest. That is not depending on the elections. There are certain jobs which are professions. Yeah. If you're a doctor serving in a hospital and then another government comes, they can't say now you're no longer a doctor. So DCI KINOTI is a director of criminal investigation. That is his profession. And he has done very well and is very capable. Mpaka sasa hivi mna imani asilimia ngapi na tumia IBC? Kama Azimio. Well, we know there are some commissioners who have got issues. But we must help build our institutions. We don't want to tear it apart. But if people have got issues, that is the job of KINOTI also to find out. Yes. Kazi ya Rais Uhuru Kenyatta kwa hii Azimio ni nini, na pengine kwani anatarajia
kama Mwenyezi Mungu atapendelea mchukue kiti, atakuja kuongoza nchi reka proxy chini ya Raila Odinga, ama kazi yake kubwa ni gani? Kwanza niwaeleze na wenzangu kutoka Meru, ningependa kueleza Uhuru Kenyatta hako kwa ballot. He's not in the ballot. Ballot ni Raila Odinga na Martha Karua. Ballot ni hao magavana au ma MPs na kadhalika. Uhuru amemaliza yake, according to constitution anaenda nyumbani. Yeye ni senior citizen. Hata akiwacha kuwa president, baada atakuwa former president. Na former president ako na certain privileges ambazo lazima apewe. Kama juzi Mzee Kibaki alifariki, silikuwa ni state funeral. Yeah? Mzee Moi alifariki na aliishi miaka nyingi baada ya kuwa president, and he had all the privileges associated with that office. Uhuru Kenyatta akitoka itakuwa ni vile vile. Right? Whatever role ambaye anaweza kuamua is according to him. He can be a what do you call it, a senior statesman for the whole of Africa. He can decide to take some projects of his liking, mashule, children's orphanage, work with widows, anything that he decides to do. That is his choice. Lakini kuna wale ambao wamekuwa na tofauti kati yake, hasa deputy president ambaye alikuwa anaona ni right yake Uhuru kumuunga mkono, President Uhuru kumuunga mkono Bwana Ruto. Alimblackmail kule nyuma, kwa jile hata kwa bunge tulikuwa na hiyo blackmail. Mimi nilikuwa secretary general wa chama. Kila wakati kama hamjapitisha mswada fulani katika bunge, ni naitwa nani, Duale na Ichungwa ndio wanaamua. Zile kandarasi fulani ambazo ziko katika certain ministries wanahakikisha kwamba yale ambayo yanahusu hizo zinapitishwa na bunge, hiyo pesa itengwe iwekwe kwa ile projects ambayo wako na interest. Na walimblackmail Mheshimiwa Uhuru for the whole of the first 5 years. Baada ya handshake, sasa hiyo weapon ya kublackmail tena ikaisha. Kwa ajili sasa ODM wakawa wanaweza kusupport Jubilee, upande ambayo ilikuwa imebaki faithful to Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo President Uhuru mwenyewe ameangalia tabia ya Ruto na akaona kwamba kama ana behave hivi, hiyo ndio tabia yake kabla hajakuwa president wa nchi, je, atafaa kuwa president katika nchi yetu? Tupe taswira kidogo hivi, ikiwa kusema jasi na pengine ikiwa Ruto atachukua uongozi, tutakuwa na kiongozi na gani? Basi Wakenya wataona chemtamakuni. Hata 2 term limit change hiyo. Na upande wa baba akichukua inakuwa baba amekoma. Kila wakati nikiongea na baba siku hizi nafikiria tu Mzee Mwai Kibaki. Baba amekoma. Na ni mtu sasa ambaye anaangalia tu legacy. Hana hii ulafi ya kutafuta mashamba, ulafi ya kutafuta kandarasi kubwa ya kuwa naye tajiri. Na Martha pia ni hivyo. Kile ambacho ilitushangaza ni kwamba unaweza kuwa na ministry, tuseme Ministry of Health. Yeah? Hana phone number ya minister ampigii. Hana phone number ya PS ampigii. Lakini phone number ya procurement officer hiyo ako nayo. Na nawapigia direct. You don't know this man. But if Kenyans think that he can be a better president, I sympathize with those Kenyans. Thank you.